Rashid Abdalla na mkewe Lulu Hassan miongoni mwa wanandoa hapa Kenya ambao hufuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kumbuke vyema kwamba wapenzi hawa wawili hufanya kazi kwenye runinga moja, na hiyo ni runinga ya Citizen TV. Na mara nyingi pia wao hutangaza habari wakiwa pamoja. Na pia kando na mwingiano wao wanapotangaza habari, wawili hao pia wanajulikana kwa yale mavazi wao huvalia. Na mara nyingi mavazi haya hufanana. Na masaa kadhaa yaliyopita hivi, Lulu Hassan aliweza kuwashangaza mashabiki wake baada ya kumuita mumewe jina fulani pale kwenye Instagram. Na kulingana wa Kenya wanasema kwamba hakukuwa anatarajia Lulu Hassan amuite mumewe hilo jina. Lakini kabla tujiendelea kana mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali make sure umesubscribe. Na hiyo kingele tukautokea hapo mbele, make sure umebonyeza pia ili uweze kupata our next trending stories. Na masaa kadhaa yaliyopita, Rashid Abdalla kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram aliweza kupost picha fulani pale akiwa amevalia suti ya kijivu. Na baada ya kupost hiyo picha, mashabiki wake waliweza kuingia kwenye comment section pale akimwambia vile anavyofanana, including his own wife. Na Rashid alipost hiyo picha pale na kai caption hivi, hashtag sisemi kitu, let it be me. Na baada muda mfupi tukaona mkewe ameingia pale kwenye comment section akamwambia mumewe haya maneno. Hebu tazama sikia. Buda umetokelezea, na akamuonyesha pale vidole akini kama anamwambia perfect. Na baada Lulu Hassan kutamka haya maneno kupitia kwenye comment section ya mumewe, tukaona Wakenya wakianza kureact in different ways. Na kulingana Wakenya walikuwa wanasema kwamba hawakuwa natarajia Lulu Hassan atamke jina kama Buda. Na kulingana na Wakenya wanasema kwamba Lulu Hassan yani anakanga Mswahili hivyo, kwa hivyo hawakuwa natarajia atamke neno la Sheng, jina la Sheng hivi. Na wacha tuangalie some reactions from different Kenyans. Smiley anasema hivi, with your perfect Swahili kwa TV, kumbe unajua Buda. Unajua mara nyingi Lulu Hassan husikika akiongea Kiswahili sanifu, kwa hivyo ni kama Wakenya hawakuwa natarajia aongee Sheng, unaelewa? Mili akamwambia hivi, kumbe unajua hii lugha, eh? Suprema akasema hivi, kumbe pia wewe ni OG. Lakini wewe kwa maoni yako ni gani? Si hawa wapenzi ufurahisha, eh? Si wanapendeza ama namna gani? Tuachie maoni hapo kwenye comment section utuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.